Bwana, tuko na semaji la boli Moses William hapa kuzungumza naye kuhusiana na mchezo wa siku ya leo. Kuna wakati tulikuwa na pressure sana wakati vijana wanakaribia kusawazisha mpaka wanasawazisha. Mechi ilikuwaje? Unajua wakati mechi inaendelea nilienda kwenye ibada kidogo. Okay. Kama unavyoona hapa Majivu, ni siku muhimu sana kwa Kristo. Kwa hiyo nilienda kanisani. Kwa hiyo nimekuja nakuta tunaongoza bao 1-0 lakini baadaye likarudishwa. Kwa hiyo tukaenda kwenye changamoto hiyo ambayo imetokea. Of course haikuwa nzuri kwa sababu mbalimbali, lakini mwisho wa siku lazima tuheshimu mpira wa miguu. Mimi nilitegemea hiki ambacho kimetokea na sababu nilizieleza. Leo nilikuwa kwenye radio moja na nafanya interview, nikamwambia mechi itakuwa ngumu kwa sababu mnapocheza na aina ya timu ambayo haina cha kupoteza dhidi yenu, mechi always inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo walicheza kwa nidhamu kubwa, walijua wanacheza na aina ipi ya timu, tena CCM Kirumba. Kwa hiyo mechi obvious zilikuwa ngumu. Kwa hiyo hiki ambacho amekitoa, wametupa challenge, walileta ushindani mkubwa, lakini ni pongezi kubwa kwa Dennis Richard kwa kuweza kufanya saves kwa maana kudaka penalti 2, lakini pia wachezaji ambao wameweza kupata nafasi ya kupiga mikojo ya penalti wameweza kutusaidia kuniondoa na hii fedheha ambayo pengine inawezekana ndugu yangu bwana Halidi Chukuchuku alitamani na mimi niwe kama yeye. Kwa dakika za mwisho zile kabla mikojo ya penalti wakati wanasawazisha, ulikuwa unafikiria nini? Niwe mkweli, kwa kweli wakati moment yani ile tukio kwanza limetokea, goli imesawazishwa, nikaanza kumwaza bwana Halidi Chukuchuku. Na ninavyomjua yule mtoto tayari alikuwa ameshaanza kuchukua simu, anaanza kuandika. Kwa hiyo tulivyoenda kwenye penalti nikasema bana Mungu, sasa haya aliyobakia ni ya kwako. Sisi kwenye uwezo wetu tumemaliza. Kwa hiyo ni jitihada za Mwenyezi Mungu pia pamoja na sisi kuweza kupambana, basi mimi ameniepusha na hii fedheha ya ndugu yangu bwana Halidi Chukuchuku. Msimu uliopita mlimaliza robo finali kama kumbukumbu zangu haziko sahihi. Msimu huu pengine kama club management wanasema nini? Malengo kwenye hii michuano ni ipi? Yes, kwenye klabu hii tangu tumeanza kushiriki michuano hii ya CRDB Federation Cup tumeishia robo finali mara 2. Mara ya kwanza tulitolewa na Simba wakati tuko daraja la kwanza, then la season tumetolewa na JKT. Kwa hiyo tunatamani sasa kwanza maintain tulichokifanya msimu jana kwa kuishia robo finali, lakini tuongeze sasa kwa maana ya kutengeneza rekodi ya club kwa maana ya kuvuka kutoka kwenye hatua robo finali na kwenda kwenye hatua nyingine. Sio rahisi lakini inawezekana. Tunacho kikosi cha kufanya hivyo, tunalo benchi la kufanya hivyo. Kwa hiyo nafikiri safari ya leo mwalimu anaweza akakumbushwa na kuambiwa na anajua kwamba sasa tunatakiwa tupambane kwa ajili ya kuvunja rekodi ambayo tuliweka msimu jana, which is very possible kama tutaendelea kuwa wamoja, kushikamana, kupambana, kila kitu kinawezekana. Unasema siku njema huonekana asubuhi. Leo asubuhi mmepata ushindi mbele ya Simba, timu ya vijana. Leo mmepata ushindi pia kwenye mechi hii kwa maana kuatoa Alliance. Leo ni Jumatano ya Majivu. Neno lako ni lipi? Kiukweli kabisa, kwa wale ambao tumepata nafasi ya kwenda kwenye ibada, nilikuwa na ndugu yako Suzuki, tumesali pamoja pale Nyakaoja. Tumepata mafunzo mazuri kutoka kwa padri ambaye alikuwa anaongoza somo leo. Kiukweli leo ni siku kwa Kristo, sasa kwa ujumla ni siku ya kukumbushwa kwamba sasa tuanze ama tukumbuke kwamba pamoja na mambo yetu yote ambayo tunafanya hapa duniani, haya Majivu ni ishara kubwa sana kwa sisi wa Kristo. Kwa hiyo ni siku muhimu sana kwetu, na mimi nikasema pamoja na majukumu ambayo ninayo ya kikazi, lakini lazima niende kwa Mwenyezi Mungu kuweza kujikabidhi kwake na kuweza kumrudia. Kimsingi sasa hizi bwana Jacob Mlai na watu kwa ujumla ni kipindi cha mabadiliko. Kama ambavyo kuna kipindi cha masika, kuna kipindi cha kiangazi na vipindi vinginevyo, sasa hivi ni kipindi cha kumrejea ama kumrudia Mwenyezi Mungu kwa Kristo. Ni kipindi ambacho tunatakiwa sasa tutubu yale mapungufu yetu, madhaifu yetu, na yeye sasa hivi kwenye ratiba kuna timu zipo karibu, kuna Azam, kuna Simba, Yanga. Kwenye ratiba ligi kuu hizi timu zinaonekana kama ziko karibu. Nini kinafuata na ratiba ikoje? Of course bado haijatoka rasmi. Kama unavyosema ni ukweli, tuna kiporo dhidi ya Azam, tuna kiporo dhidi ya Simba, lakini kwenye fixture baada ya Namungo kwenye ligi inapaswa kuwa Yanga Afrika. Kwa hiyo tunasubiri kuona ratiba itatokaje na dhidi ya, lakini ulichokisema ni ukweli na sisi tuko tayari. Yaani hamna eti taarifa itakuja sema tumeshtukizwa kesho si. No. Tunajua hilo ambalo umetuambia. Kwa hiyo mara baada ya mchezo leo naamini technical staff watatoa ratiba ya kuendelea na mazoezi kwa ajili ya kuwa tayari dhidi ya timu yoyote ambayo inakuja hapo mbeleni. Mechi iliyopita Antu aliumia, ripoti yake ikoje kutoka kwa madaktari? Yes, bado tuna wachezaji ambao hawajatengemaa. Tunaye Brian Eshianda bado ana changamoto tangu aumia kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Tunaye Samuel Antu aliumia kwenye mchezo huu wa Namungo. James Mwashinga pia na yeye ana changamoto, ndio maana pia hata leo hajaonekana. Tunaye pia Yonta Kamara hajaonekana pia na ana changamoto ambayo amepata. Kwa hiyo ni baadhi ya wachezaji ambao afya zao haziko vizuri, lakini pia Abdul Majid Mangalo
mwalimu aliamua kumpumzisha kutokana na hajatengemaa 100%. Kwa hiyo ni baadhi ya wachezaji ambao hawako sawasawa, lakini madaktari wanaendelea kupambana kuhakikisha wanarejea kwenye hali yao ya kawaida. Shukrani sana. Asante. Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.